Niliona mnataka kuninyima nafasi ya kuwakaribisha kule ikulu. Ndio nikasema hapana. Hawa watu lazima niwapangie wakuje ikulu ndio tuongee vizuri. Naomba ya kwamba Bwana Irungu, wakati hawa viongozi watakuja kule, uwe umepanga mambo ya ardhi ndio tukuje tumalize hiyo kazi ya kujenga hiyo prayer center wameuliza. Pia mimi nataka niwaeleze ya kwamba mahali pale mulikuwa mnakuja pale Karen, pale wakati mulikuja wakati ule kulikuwa na intercessor. Mungu amepainua mahali pale, sasa tuko na pastor anaitwa Pastor DORCAS Rigathi. So mkipata nafasi msichelewe pia kwenda pale, kwa sababu Mungu amepainua kutoka intercessor, sasa iko pastor.